Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. Ni bwana, kwa mara ya kwanza Haji Manara ameweza kufunguka kitu kikubwa sana ambacho tulikuwa tufahamu kuhusiana na Diamond Platnumz. Unajua bwana, siku ile na hiki kitu kilitokea siku ile ambapo wanaenda kule uwanjani Simba Day pale ambapo alipiga show kali, watu wengi tukamkubali. Kumbe bwana, sisi tunashangilia, kumbe nyuma pazia tulikuwa tujui bwana nini ambacho kinaendelea. Changamoto gani bwana zilimkuta Diamond Platnumz? Unajua zile sisi tunaona tu mbele ya kamera huko vibe nini, piga yope kama yote watu woyo, piga nini fresh yani, unajua zile. Lakini kumbe ni kumbe bwana ilikuwa burudani huko nyuma, kwa mtu anatoa machozi mtu anatoa machozi, mtu analia. Sasa tunaona tu mtu anapiga yope, tunaona anapiga pale nini, si kwa nini ile maboko anapiga, nilikuwa na burudani hapa chibu iko fresh bwana. Siku ile bwana, kitu ambacho aliweza kuingia nacho pale uwanjani ni helicopter. Tunaita mwewe. Chopa. Au sio? Unasikia helicopter wanalipia kwa dakika? Kwa kulingana na muda ambao unatumia. Dakika sijui. Kali sana kwa maana yake gharama kubwa sana itumika. Jamaa kachola pale. Kwanza Diamond alikimbia kaudi kwenye haraka akaingia na kuondoka. Kwa hapo nenda kwa labda kama alikuwa ameplan kwamba tunaenda kupiga nyimbo 4. Na ile vibe pale nyimbo 4 ni kama kwa dakika 4. Ni kama kupaki pale maana yake yenyewe ni sub. Kwa kama ndio tumia kama tumia kama nusu saa. Eti kwa sababu aliingia Diamond akaanza show pale kama dakika 15 hivi. 15. Kwa maana yake labda alikuwa ameshapanga kabisa bwana, tukifika tuchelewi. Yaani alipofika tu akikimbia muda, lakini sisi tulijua kwamba ilikuwa ni vibe tulijua ni vibe la ile show. Lakini kumbe Haji Manara anasema kwamba kukimbia kule jamani si vibe la show. Si vibe la show. Na Diamond Platnumz mwenyewe amekuja akathibitisha kwamba jamani, kwa kweli kulikuwa na hali ambayo sio nzuri kabisa. Kulikuwa na ugumu mno. Sasa Haji Manara ameposti picha akiwa na Diamond Platnumz kwenye helicopter ile, na kusema kwamba shughuli ilikuwa hapa. Dua alizosoma Nasibu sio za nchi hii. Maana walipokuwa kwenye helicopter pale anasema kwamba kulikuwa na shughuli sana. Dua alizosoma Nasibu sio za nchi hii. Hakuacha dua hadi helicopter ilipotua. Sasa wakati chuma kinakata kona kuingia kwa Mkapa, Nasibu aliwataja watoto wake wote majina. Nikasikia kina Latifa, kina Nilani wanatajwa Kiarabu. Jamaa, ndio maana tulivyofika tu akatoka baruti. Amini kama ametua. Anasema kwamba ilipokuwa inakata kona kuingia kwa Mkapa, Diamond akazidisha dua, anaanza kutaja majina ya watu Kiarabu tu. Latifa, Lani. Kwa hiyo ni hatari sana kwa hapa. Haji Manara amesema aliwataja watoto wake wote, ila akasikia kina Latifa na Nila ni Kiarabu, yanataja kwa Kiarabu. Unaona bwana. Sasa Diamond akaja akajibu hapa akasema kwamba kiukweli wakati helicopter inaanza kuingia uwanjani sikuwa na imani kabisa. Kiukweli helicopter ilipokuwa inaanza kuingia uwanjani sikuwa na imani kabisa. Nilikuwa naona kama anaweza kugonga pala uwanja zile. Kwa nini kabisa chopa inaingia kabisa kugonga hivi? Paza uwanja zile. Yani jamaa alikuwa design kama anaona kama mbona kuja kabisa na kuja hapo inaingia. Kwa Diamond mara ya pili sifa za kuja na helicopter hata hawezi. Kwa wapi? Sisi Diamond ni mnyamwe anaingia na pipa, kumbe kapitia changamoto za hatari. Mara ya pili kumwona Diamond na ndege ni mgogoro. Labda kama ni uwanja ambao uko wazi. Lakini kuingia kumpeleka kwenye uwanja kama ule uwanja wa Mkapa, hapo anaingia na ndege. Sisi tunaona Diamond huyu hapa anakuja. Kumbe yeye ni dua za hatari, machozi, damu. Alipotoka yani sijua kwamba kwa sababu ndio alikuwa amebakia wa mwisho na tukajua ni vibe la show. Tukajua ni vibe la show kwa sababu alikuwa amebakia wa mwisho na rubani. Kwa hiyo Haji Manara ameshuka, wengine wote wakiruka kama ameshashuka fasta. Yeye amebakia yeye na rubani. Manara anashuka hivi asema wewe Manara usinikinge kwenye mlango. Akapita na kimbia sasa, hata liaza ndege kilipuka sasa nishatoka. Sisi tukajua ni vibe, kumbe muuni mwanangu amechalala mle, amekuwa na amani.
haamini kilichotokea. Mapipa haya kumbe hazoeleki. Hatari sana kwa sababu hazoeleki. Mimi najua Chibu mzee wa Canada niko Norway hii anapiga mashow Germany. Kumbe huku bana kuna changamoto anazozipitia zingine. Akiwa nyumbani anapaa helicopter kidogo mtoe roho. Hatari. Sasa comment za watu ni nyingi sana baada ya Diamond kusema hivyo. Huyu hapa anasema kwamba Diamond, Mungu akutunze na kukulinda Simba. Unasema kwamba Diamond, kwa nini unaogopa sana chopa aisee? Maana sio mara yako ya kwanza. Kwamba kwa nini unaogopa chopa bwana wakati sio mara yako ya kwanza. Kuna anasema kwamba Diamond, Mungu ni mkubwa, popote pale hutenda. Kuna anasema kwamba Diamond, kama sheria ya TFF inaruhusu basi tuombe tukicheza na utoporo tuchezeshe kikosi cha wanawake ili tusiwafunge goli nyingi za aibu. Anasema kwamba kama TFF itaruhusu basi tunaomba tukicheza na utopolo tuchezeshe kikosi cha wanawake. Kunasema kwamba Diamond, mmetupa habari hii show ya nguvu sana. Kunasema kwamba Diamond, anasema ndo mnakumbuka Mungu kwenye hatari. Sema labda alikuwa busy na mambo mengine, ila kwa ninavyomjua jamaa angejua uko kwenye chopa angefanya mishkaki. Kwa maana gani? Elewa. Ngoja turudie. Anasema kwamba Diamond, ndo mnakumbuka Mungu kwenye hatari. Sema labda alikuwa busy na mambo mengine. Manake sasa labda Diamond anamwambia sasa kwamba labda Haji Manara alikuwa anadhani labda Diamond anaswali lakini kumbe yuko busy na mambo mengine. Anasema kwamba ila kwa ninavyomjua Diamond angejua uko kwenye chopa angekufanya mishkaki. Sijui nini anamesha. Kuna mmoja anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema Diamond, piga chini kitambi. Huyu anatangaza tangazo lake. Anasema piga chini kitambi, punguza uzito na nini na vitu kama vile. Anasema kwamba Diamond, kumbe unasoma midua kuliko Mifti bwana. Haji Manara huyu akaja akamwambia kumbe Diamond unasoma midua kuliko hata Mufti. Unaona hapa watu wanasema kwamba Haji Manara wabaya sana nyie. Kunasema kwamba Haji Manara hilo nalo ni neno. Kuna mmoja anasema kwamba Diamond uje utoe ngoma ukiwa umevaa jezi ya mnyama itakuwa bomba sana. Manake watu wanaomba kwamba aje atoe ngoma umevaa jezi ya Simba. Alafu analia huko akiwa amevaa jezi ya Simba. Kunasema kwamba Haji Manara hayo kwamba hiyo jina la watoto wengine hayana Kiarabu. Ulisikia Latifa na Nilani, basi wewe anasema Tepeto. Acha sifa kwanza. Jina la pili sijajua ulimtaja kwamba jina la pili sijajua ulimtaja nani? Sijui Zari au Misa hadi umechapia kuandika. Sijui. Lakini anasema kwamba majina ya Latifa na Nilani hayana Kiarabu. So huyu Haji Manara aliyasikiaje? Na akasema labda pia alitaja Zari na Hamisa lakini ukusikia. Kuna wanasema kwamba ni kweli, ila kwa sisi wazoefu wa kupanda vitu hivyo huwa hatunaga pressure kabisa. Kwamba Zari ndo anaangalia hawa anakuja na anaangalia je ana watu wangapi. Huyu kweli huyu anaweza kupanda ndege. Yanisha kweli kupanda ndege. Lao ndo zile yanaongea tu. Sasa unajua watu bana. Kuna kwamba kaka unapenda makuu wewe. Kuna kwamba hiyo kitu kipanda kama hauna imani unaweza kujikuta umeachia kitu kwenye chupi. Niulizeni mimi nitawaambia. Kuna mwanasema kwamba ni jambo zuri sana na mimi pia naungana na wewe. Hao utoporo wakiiga natoka Dar hadi Tanga kwa miguu kudadadeki. Manake wale timu pinzani wakiiga huyu mwamba anasema kwamba yeye bwana atatembea kutoka Dar mpaka Tanga kwa miguu. Au sio? Bwana, hayo ni baadhi ya maoni ya watu. Uona maoni gani? Weka komenti yako hapo chini, sitapita naona. Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.